Karibu tena mpenzi mtazamaji na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima. Tulimshane kuhusu kilimo biashara na mbinu bora za kilimo na ufugaji. Hakuna msimu ukosao angalau tunda moja sokoni. Uzuri wa tunda unaweza kulila likiwa zima ama kuliuza likiwa zima. Ama pia unaweza kuongeza dhamana na kujipatia faida maradufu kuliko vile ungepata kuliuza likiwa zima. Chungwa ni tunda ambalo linapendeza sana macho, hasa likiwa limeiva vizuri. Na unaweza kuliongeza dhamana ukajipatia maji tamu. Tunda hili ukuzwa vipi? Tazama. Machungwa ni matunda matamu yanayoupa mwili madini mbalimbali, lakini tunda hili haliwi tu chungwa bila kupandwa. Baada ya upanzi ni lazima litunzwe vizuri kwa kulimwagia maji na kuweka mbolea ili mazao yawe mazuri. Baada ya machungwa kukomaa, mtini basi huwa tayari kuvunwa. Kwa mkulima binafsi kuingilia hii kazi ya machungwa, huenda kazi ikawatele na asipate faida kutokana na bidii yake. Kwa kutojua bei ya jumla ya kuuzia, huwabidi kuuza mazao yao kwa bei ya rejareja ya kutupa. Tumeona faida nyingi sana. Faida ya kwanza, mashamba zetu zilianza kuendelea, zikawa tumeongeza, ikawa ni mingi. Kitu cha pili, tukaona tumejiwezesha kuweka bei moja kila mahali, mnunuaji akija, bei ni moja. Hakuna ati huyu anauza hivi, huyu anauza hivi. Mbali na kuuza machungwa yakiwa kwa gunia ama chungwa moja moja sokoni, wakulima hawa walivumbua njia nyingine ambayo wanaweza kufanya na machungwa. Hii machungwa yetu tukishaipanda, tumeshaitengeneza, imekoma. Saizi sasa si tunatengeneza juisi yetu. Sasa watu wa kusema tu watakuja kununua kwetu kwa magunia, tumeshaiacha. Sisi wenyewe tunatengeneza juisi yetu ambao watu wananunua kwa sisi sasa. Maji tamu ya machungwa ama ukipenda juice kimombo ni kinywaji kinachoburudisha nafsi haswa unapokipata baridi na wakati wa jua kali. Ili kinywaji hichi kifae binadamu kwa matumizi na kufurahiwa na wengi, juice tukitengeneza ni lazima tutengenezee mahali pasafi. Tuhakikishe mahali ambao tunataka kutengenezea hii chakula ni pazuri kabisa, na tunaanza na maji moto ya kuweza kuosha mikono zetu, ndipo tuchukue maji, tuanze kuosha matunda yenyewe, alafu ndio tunaanza kutoa ngozi, alafu ndio tunaanza kukamua. Mazao yakiwa tayari, kazi sasa huwa ni kutafuta wanunuzi. Kwa machungwa, bei hutegemea kama ni miche unanunua ama tunda. Miche yenye ijakuwa grafted, tunauza kwa shilingi 25, lakini ile imekuwa grafted, tunaiuza kwa shilingi 50, kwa sababu hatukutaka tupandishe bei iwe kali, tulitaka iwe kwa bei ya chini kwa sababu ndio watu wa community wanaweza nunua ili waweze kupanda, kwa sababu sisi haja yetu ilikuwa ni hiyo machungwa tufanye juice. Tununue kwa hao na tunatengeneza juice yetu. Na ikishafika kwa machungwa yenyewe imekomaa, gunia moja hapo mbeleni walianza kuiuza kwa shilingi 350, ikapanda ikaja kwa 450, ikapanda ikaja kwa shilingi 1200. Sisi tukaona hapana, hii sasa si inaonekana sisi tunatupa. Tukifanya juice inashinda. Na tukifanya juice kwa glasi moja, ikiwa ni ile konge yenye jawekwa maji, ni machungwa manne, inajaza glasi moja, na hiyo glasi moja itatoa glasi tano yenye imekuwa dilute. Machungwa yenyewe hupatikana kwa aina mbali mbali. Licha ya kwamba hayawadhuru binadamu, lazima uwe mwangalifu ni chungwa gani unaotumia iwapo una matatizo fulani ya kiafya. Machungwa tuna aina nne. Ya kwanza ni Washington. Ndio machungwa mzuri sana yenye hata mtu akikula haina mbegu. Hiyo ni furaha tu, akili anasikia raha ndani ya moyo. Tuna ile ya kufuata inaitwa Valesha. Iyo ina mbegu na ni inapendwa sana na wagonjwa sana sana kutumia, na tena ndio inatengeneza juice number 1. Tuko na ile ingine ambayo inaitwa Hamli. Hiyo Hamli nayo pia iko na mbegu, lakini si sweet sana, inaleta ukali kidogo kidogo. Na tuna ingine ambayo inaitwa Serena. Hii Serena ni ngumu, lakini ukiikata ndani
iko na maji na iko na sukari nyingi sana. Na watu hawapendi sana wale wenye hawana ugonjwa ya sukari, hawaitumii sana. Kwa kila kazi yoyote ya kilimo huwa haikosi changamoto mbalimbali. Jambo hili si geni hapa kwa wakulima wa machungwa, kwani bado wana shida ya wadudu na magonjwa, lakini wana mbinu ya kutatua shida hizo. Hizo tukitaka kuzitatua tunaita ofisi. Ofisi inakuja, wanakuja na gari yao kama wamejibeba kabisa. Wakishafika wanatembea kwa kila shamba wakiangalia, wanatuambia hii mfanye hii. Hapo mbeleni tulikuwa tunapanda hii machungwa, lakini hatukukua tunaweka karaya. Sasa wakatuelezea ni lazima tuweke hiyo karaya ya chini ili maji ikija iwe ikimwagika tu kwa hiyo karaya, na tumeweka mbolea. Sasa hiyo inaweza maliza muda kabla haijakauka, na ndio venye sisi tunafanya kwa sasa. Ili furaha iwe dhahiri, bado wakulima wanahimizo kwa kari, kwani wao ndio wanaweza kutatua shida zao za mimea baada ya utafiti. Kwa wadudu na magonjwa wao wanaomba. Sisi bado tunaomba tu watu wa kari wakuje, watembelee mashamba, waangalie ni shida gani yenye sisi tunayo. Kwa sababu hao ndio wanaweza kufanya utafiti wa kutosha kwa shamba zetu. Shirika la utafiti likijizatiti basi, tatizo la wadudu na magonjwa litapungua. Mbali na hivyo, bado kuna changamoto nyingine inayowakodolea wakulima macho. Shida nyingi sana kwa upande wa miche yenyewe, miti zenyewe za machungwa. Kikundi yenyewe members, tulikuwa member, tuko member 24, na kwa hawa member 24 tulikuwa na miche 4760. Lakini kwa sasa tukiangalia, kwa vile kiangazi ilikuwa ni nyingi sana, tumepoteza zaidi ya 360 zimepotea, zimekauka, na sasa zenye zimebaki 4300. Sasa tunaona ikiwa mvua, kwa sababu mvua ni kitu yenye Mungu mwenyewe analeta. Ingelikuwa tu Samia ni inchi ambao tunaweza pata maji na sisi tuwe na hiyo maji kwa mashamba zetu, nafikiri hatungekuwa na shida, kwa sababu tungekuwa tuna mazao ya kila wakati, kwa sababu machungwa yenyewe mazao ni mara mbili kwa mwaka. Hakuna shida inayoshinda utetuzi, na iwapo unataka manufaa tele lazima uchoke. Ili kutatua shida ya maji, wakulima hawa walishirikiana na watu wa agriculture. Hiyo water pump tulianza sisi wenyewe na mkono. Ofisi ya agriculture ilipokuja ikapata kama sisi tunatengeneza. Wakatuambia hamwezi kuitengeneza nyinyi wenyewe jinsi mnavyotaka iwe kubwa. Kwa hivyo sisi tutawapatia msaada wa hii water pump. Na hiyo water pump kweli tuliona tractor zikikuja na maengineer, wakatuambia hapana, muache sisi tutengeneze. Kwa hivyo hiyo tulitengenezewa na walilipa pesa ya shilingi 1500, na pia tukashukuru tukapata hiyo water pump kutoka kwa ofisi ya agriculture Funyula. Juhudi hizo ziliwezesha kutengeneza water pond ambayo imekuwa msaada mkubwa sana na kutumiwa kwa matumizi mbalimbali ili kujiendeleza kama wakulima. Hiyo water pond yenye tunayo, tulipanda miche, tuna manimeka pump yenye tunamwagia maji. Sasa hii maji hata inasaidia community, kwa sababu ni wengi ambao wamepanda mboga hapo. Hapa kwetu Samia mboga ni shida, ni vigumu kupata sukuma wiki, kunde kwa siku za kiangazi. Lakini tangu tuwe na hiyo water pump, imesaidia community, wanapanda mboga, wanatumia hiyo maji, ng'ombe zao pia wanakunyisha, wanapatiana kichota, wanaweka nje, ng'ombe pia zinakunywa hapo, na sisi pia tunatumia kwa miche zetu na pia kwa mboga pia yenye sisi tumepanda. Mipango yetu ambao sisi wenyewe tunafikiria kwa saa hii, tunafikiria Mungu akituwezesha na tufanye kazi sisi wote pamoja vizuri vile tunaendelea. Ni vizuri kama tungelikuwa na factory yetu kidogo, na tunaweza tukaexpand pia ikawa hata kama ni factory nyingine kubwa, kwa sababu vile machungwa inaendelea kupandwa, nafikiri hapo tunaweza kuwa kama tumeendelesha Samia. Vijana wakati mwingi huwa tegemeo la nchi kwa ujana,
bidii na nguvu walizonazo huwa mstari wa mbele kuendeleza nchi. Basi ili kupiga njaa marufuku, vijana wengi wanahimizwa kuingilia ukulima. Hii kikundi ya Busijo Matunda Self Help Group, kuna vijana 6 ambapo saa hizi wengi bado wao ni walimu, wameenda shuleni. Lakini hawa wengine ambao tunawaambianga huwa wanaona example kwa sisi, tangu tuanze kutengeneza hii kikundi yetu na wakaona tumetengeneza juisi zinanunuliwa, tumeunga vijana vikundi ni 6 saa hii. Bega kwa bega itatuwezesha kujitegemea wenyewe kama nchi kwa kupitia kilimo bila kungoja sana misaada kutoka nje. Kwa kuchunguza jinsi maisha ya wakulima wengi yalivyobadilika na kuwa mazuri kutokana na kilimo, ni dhahiri kwamba kazi hii inatajirisha na manufaa ni tele. Bora tu usijali kuchoka, kwani hakuna kazi ya rahisi. Hakikisha mchanga wako una madini ya kutosha kwa ajili ya mmea wako. Iwapo kuna madini yanayokosekana, basi unaweza kuongeza mbolea kiasi na unyunyizie maji ya kutosha ili mmea wako unawiri. Kuna wakulima ambao hupendelea kurutubisha miti yao ya matunda ili kwa matunda bora na mengi kwa kufanya grafting. Unaweza kujaribu grafting. Yote 9 zingatia kilimo biashara. Sasa wacha tupate vidokezo kisha tuendelee. Maji tamu ya machungwa ni yenye ladha si haba na yana vitamini tele. Ulemavu si sababu ya kuwa maskini au mjinga mbumbumbu, umejionea katika shule ya Dom Orion. Ni hayo tulokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Sana siku kama ya leo tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja ya kilimo. Hata hivyo, usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbada.